shule 1999, Murerule Secondary School, nikapata grade B minus, nika organizewa fundraising wakati huo 2001, nikapata 70,000, ilio organizing committee na chairman, wakanisupport grade pesa yote. Sasa attempt yangu ya kwenda college ikaogelea hapa. Kwa mauzo miraa ilikuwa ni vita between ODM and PNU, nikatoka hapo nikarudi nyumbani, nikaanzisha biashara tena ya kuuza chai na mandazi. Mpaka hapo 2015 nilishikwa, kwa sababu sikuwa na license ya kuuza pombe. Nikuwa nikashikwa na boksi moja ya Metro, kwa hiyo kioski yangu ya chai. Nikashikwa na province administration, chief wetu na sub chief wakanipeleka police station. Nikaenda kotini, nikapeleka remand, nikakaa 30 days. Kutoka hapo kilio za watu nyumbani, MCA akakuja akanilipia bodi ya 1100. Nikatoka akaniambia ni kama nataka kusoma, nikamwambia niko tayari. Akaniambia niende chupa nifanye degree. Nikaenda nikachukua application chuka. Kutoka hapo yeye ndiye ananilipia fee, lakini gharama ni mingi, kwa sababu mimi ni mzazi, niko na watoto watatu, wawili wako shule, mmoja tu ndio mtoto wa miaka miwili saizi. Kutoka hapo sasa niko Chuka University, nafanya Bachelor of Education Arts, na nahimiza vijana sana sana wasiache masomo, kwa sababu masomo hakuna kitu kingine ya maana kushinda masomo. Kuna kazi unaweza fanya ikusaidie, labda uwe ya uhuni na iweze saidia, lakini masomo ni kitu ya maana sana duniani.